Benjamin William Mkapa High School. Tupo nao kwenye kipindi chetu cha leo, and kwamba kitu kizuri ni kwamba tupo nao kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 na 6. So tutapata mambo mengi sana kutoka shuleni kwao. Kabla sijaenda kuangalia vitu vingine, napenda kwanza aje mmoja kutoka Big School Benjamin William Mkapa ili aje kututajia moto wao wa shule, ili tuweze kujua moto wao wa shule unamaanisha kitu gani. Alafu baadaye hapo tutaendelea na segment ambazo zinafuata. Karibu. Mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya moto wa shule. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Salome David. Mhm. Unatoka kidato cha ngapi? Natoka kidato cha 5 PCB. Mhm. Jamani makofi kwake. So sio combination za mchezo hizo, si ndio? Ndio. Ah, karibu. Hi. Hi. Mimi nipo hapa mbele yenu naweza kusema kuhusu moto wa shule yetu ya Benjamin William Mkapa High School, Big High School. Moto wetu ni education is living. Tunaposema education is living tunamaanisha kwamba elimu ni uhai. Kwa moto wa shule yetu sisi unatuhamasisha sana, ni chachu katika ufaulu wetu sisi wanafunzi. Tunaposema kwamba education is living na elimu ni uhai, huu moto una jinsi unavyotuhamasisha ni kwamba elimu ndio chachu au ndio chanzo cha maendeleo au inarahisisha maendeleo yetu katika maisha yetu hapo baadaye tukishamaliza kusoma. Elimu mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma ni tofauti sana katika jinsi ya kuweza kupata maendeleo. Kwamba yule mtu ambaye amesoma anapata maendeleo kirahisi kuliko yule ambaye hajasoma. So kwamba wote apate maendeleo. Kwa hiyo tunaposema elimu ni uhai ni kwamba sisi tukishasoma tunakuwa tuna uwezo wa kupata maendeleo kirahisi na tunaweza kusaidia taifa letu hapo baadaye. Kwamba sisi tukipata elimu wengine watakuja kuwa mainjinia, wengine watakuja kuwa madaktari, watakuja kuwa walimu. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo moto shule yetu unavyotuhamasisha sisi wanafunzi. Asante. Mimi swali ninalotaka kuuliza ni rahisi tu kwamba kuna umuhimu gani wa shule hizi za serikali kuchanganya eti wasichana na wavulana kusoma pamoja? Yaani kwa nini zisiwe boys wakasoma peke yao na girls wakasoma peke yao ila mkachanganywa pamoja? Nataka kujua, naomba watu watatu tu waweze kuniambia kuchanganywa girls and boys pamoja panaleta mafanikio gani au kuna faida gani ya kufanya hivyo? Yes, kutoka the Big School Benjamin William Mkapa High School. Kuchanganywa boys na girls kuna mletea mtu kujiamini kwamba kuwa na ile confidence ya kusimama mbele za watu kuweza kuongea chochote kile anachojisikia. Kwamba unaweza ukakuta upande mmoja ukiwa unasoma katika jinsia moja, kwa mfano shule ya jinsia moja, unaweza ukapelekwa siku katika umati wa watu wamekaa wavulana wasichana, wewe ushazoea kuona kama wewe ni msichana unasoma shule ya wasichana tu. Mwezo kuona wasichana wenzio tu, ha unafika unakuta avran unakosa ile confidence ya kuongea. Basi naomba mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kujibu swali. Maana nimeomba watu watatu, sio? Kwa jina naitwa Sylvester Twange from the Big School Benjamin Mkapa. Kwanza ina reduce cost kwa serikali. Mwezo ukafikiria kwamba sisi wavulana tujengee shule zetu na wasichana wajengee shule zao, itakuwaaje? Kwa mfano kwenye kata siku hizi kila kata la shule moja, lakini ukisema kwamba wasichana na shule zao na wavulana na shule zao tutapelekea tuna shule 4 mpaka 6 mpaka 10 au ngapi. Hiyo moja. Lakini pili inajengea competence kwamba tunakuwa na ushindani, kwa sababu tunapokuwa na wasichana na wavulana hivi kila binadamu ana kitu kinaitwa aibu, si ndio? Kufeli mimi mvulana kufeli kwenye group la wasichana nitapata aibu. Alafu pia natujongea uzoefu. Ukiniambia mimi nisome miaka yangu 10-12 wavulana tupo alafu chuo nikachanganyike na wasichana, sijui itakuwaaje hapo. Asante. Basi naomba mtu wa mwisho ambaye anakuja kumalizia kuniambia hapa. Dada hapo ulinyosha mkono. Kwa majina naitwa Sara Saidi, kutoka kwenye shule kubwa iliyokuwa katikati ya jiji ambayo ni Benjamin William Mkapa High School. Kitu ambacho ni muhimu kuwekwa kwa wasichana na wavulana ni kwamba kuna kutakuwa na competition, yani ushindani kati ya msichana na mvulana. Kipindi na labda mimi nakuwa nasoma na msichana mwenzangu, sisomi na mvulana. Kwa hiyo nishazoeana labda kushindana na dadangu hapa Catherine, lakini sijui nikishindana na mvulana itakuwaaje. Hiyo pia ni moja ambayo inayotupa changamoto katika kushindana msichana na mvulana. Lakini pia katika sehemu nyingine ni pale ambapo labda mimi na rafiki yangu labda anaitwa Jose au Ibrahim, tushazoea kukaa pamoja hivi, labda ananifundisha au tunafundishana. Lakini yeye kila siku anapokuwa ananifundisha mimi nafeli, lakini anafaulu.
lazima na mimi nijitahidi sana kusoma ili tuwe sawa ili asije akanishinda na nikapata aibu kwake. Basi sawa, mimi sina cha kusema tu zaidi ya kuwapongeza. Hongereni sana Benjamin William Mkapa, mpo vizuri sana maana naona maswali ambayo nimewauliza mmenijibu haraka haraka, ni kitu ambacho sikutegemea. Naombeni mjipongeze tena jamani. Basa, katika segment hii ya Brain Hacker, mimi nahisi nimemaliza, maana swali langu lilikuwa ni moja tu, nimetaka watu watatu na wenyewe wamekuja haraka. So mbaya. Naomba nifunge segment hii na niende kwenye segment nyingine, ambayo segment nyingine namleta mwenzenu kutoka Benjamin William Mkapa. Atakuja hapa, atajitambulisha anaitwa nani na amekuja katika segment gani. Ila naweza nikawadokeza tu kwamba segment inayofuata ni segment ya Pick It and Do It. Naomba nimkaribishe, mpigeni makofi. Mambo zenu? Poa. Mimi naitwa Philbert Richard kutoka The Big School Benjamin William Mkapa High School, si ndio? Yeah. Sessions zopita mmefanya vizuri sana na nimependa. Mmefanya vizuri kama presenter kutoka Benjamin, nimefurahi. Makofi tena kwa ajili yenu. Segment inayofuata ni Pick It and Do It. Hapa mkononi mwangu kama mnavyoona na karatasi. Utakachofanya wewe utakuja, utachukua karatasi moja hapo, afu utafungua utasoma. Utakachokuta ndani kimeandikwa utakisoma, alafu utafanya kama kilivyofanyaje kilivyoandikwa, si ndio? Pick it and do it. Naomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo anakuja mmoja, nataka wanafunzi wanne, atakuja mmoja, atachukua cha kwanza, atasoma, atakachokuta atafanya kama kilivyoandikwa, wa pili, wa tatu na wa nne. Hivyo hivyo. Tusome kimeandikwaje? Imba wimbo wa kitoto au anasa unaokumbuka. Karibu. Mabata madogo. Tumsaidie na ogelea. Kana ogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapenda kutembea bila viatu, bila bila katika shamba zuri la bustani. Makofi kwa kaka. Hii ndio The Big School. Tumeona kaka amefanya kama kilichoandikwa kwenye karatasi. Pick it and do it. Nataka mwanafunzi mwingine aje achague na afanye kama alivyofanya kaka. Taja majina ya marais watano wa Tanzania kwa majina yao matatu. Tunaanza. Wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wa pili Joseph Pombe Magufuli. Joseph Pombe Magufuli matatu, ehe. Mwingine Benjamin William Mkapa. Asante. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Bado mmoja. Mmoja. Bado mmoja au wanne? Ali Hassan Mwinyi. Makofi kwake. Tutaji mwingine aje achukue tena na atafanya kama kilichoandikwa. Dada mbili kwanza kihesabu, ana doa kachukua. Sobe. Aliye. Unaona anapomwambia anazidi kupata uchungu analia. Patuza tu. Nahitaji mwingine wa mwisho. Imbakia karatasi moja hapa, aje achukue na afanye kama kilichoandikwa. Kuimba. Karibu. There is a candle in every soul. Some brightly burning. Some dark and cold, there is a spirit who blinks the fire. Ignite your candle and makes his home. So carry your candle along to the darkness. Seek out the holy, deceive and poor. Hold out your candle for to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light.
light your world. Dada ngoja kwanza tuambie nyimbo yako inaitwaje, kaimba nani? Nyimbo inaitwa Kerry wa Kendo. Kaimba nani? Ameimba Catherine. Makofi kwake. Bila ya Mungu ni kwamba yani ukiishi kwa Mungu, kuishi kwa Mungu ni maisha bora. Kwa upendo wa Mungu ni bora katika maisha yetu. And it goes like this. Your love is everlasting, it's an everlasting love. One, two, three, go. Your love is everlasting, it's an everlasting love. Your mercy is as new as every rising of the sun. And your loving kindness, better than life. Your love is everlasting, it's an everlasting love. Your mercy is as new as every rising of the sun. And your loving kindness, better than life. It's better than life. Oh, it's better. Oh, better than life. Oh, so much better. Jesus, your loving kindness is better than life. Pastala. Shwari. Mzima tu, sijui wewe. Mimi niko poa. Unaenda wapi mwenzangu? Mama kaniagiza hapa sokoni. Asa sikia. Unajua nini? Kakaangu kaniagiza. Kaniagiza nini tena? Si unajua wewe kakaangu anijaje kukuambia wewe. Kuhusu nini? Si angwambia nakupenda. Kwa hiyo tumsikilize. Unajua kakaangu ana hela bwana. Msikilize. Uwe wifi yangu, ajua si nyumbani tuna hela na kila kitu, msikilize basi kakaangu. Mama, mimi mama kanikataza. Sasa kakukataza nini? Kwani mama kitu gani? Wastara. Abe. Nimekutuma nini nafanya nini hapa? Umeniagiza sokoni. Na hapa ndo sokoni hapa? Amna nikutana na rafiki yangu. Anasemaje? Eh, wewe unamshauri nini mzee? Nimesikia kwamba kwa mama kwanza mtu mpaka mwisho. Wewe mama vipi? Umekaa hapa hapa, nimekutuma umebatiza masaa mawili. Hapa. Amna, muda si mrefu ndo nimekutana naye hapa. Anakwambia nini? Anataka kukusikia. Niambie. Anakwambia nini? Ananiambia eti kakake ananipenda. Kwa hiyo? Sasa mama vipi simwachie mwenzio na mbania bania kitu gani? Waachie mwenzio apate yeye. Shika adabu yako. Wewe mwenye ushapita achie mzee vijana wajibage mwage. Wewe. Yaani kabisa akisiko sinacheti kabisa umekaa hapo unasikiza upumbavu anaongea. Ah nyumbani fasta. Nyumbani aache vipi mama simwachie tu. Wewe nini una vitu vingapi? Wewe sikiza mtu akishua. Wewe sikiza mtu akishua hapa. Wewe ni kwani vipi wewe? Nyumbani vipi? Gize wetu. Na usikukataa vishawishi. Maana kwa mimi hapa nilikuwa namshawishi huyu mwenzangu akubaliane kakaangu anachokitaka. Kwa hiyo si vyema akubali vile vishawishi ambavyo tunapitia kama wanafunzi wengi, unapitia vishawishi kama hivyo, lakini ni vyema ukatae, usikubali vile vishawishi vitakupotezea muda. Kwa majina naitwa Catherine Elias from Biggest School, from Big School Benjamin William Mkapa High School. Nitaimba nyimbo ya Nandi, wasikudanganye kwa sababu nampenda sana Nandi. Wasikwambie kama mimi eti sina lolote. Labda wakwambie sina ujanja juu yako. Wasikudanganye watakupa utakacho chochote. Wataitoa wapi furaha yako? Maana ana wabaya hawatoki mbali. Jirani yako endo anapenda usile. Hawatokubali kuna bendera pezi lako inapepea. Hawatokujali kibina mapo mawazo yanafanya usile. Watakutupia mbali. Sulisema nataka gari na nimekubali kwenye kamini mie. Tule megu na gali kesho tutapata kipenzi nivumili. Kini tema chakwa na taruta nifana jali kitanzi nininginie. Situmetaka mbali mazoea na usha kwa maua moyo. Oh wangu mimi unaoenesha. Funga macho na masikio ziba. Usiwasikie na usiwone pia. Umekata kwako uo moyo wangu moyo. Oyui. Usiwone pia. Kukosa
majaribu moyo sijetia donda kachubua. Mumimbia na adhibu kisha upendo fura yangu kachukua. Penye kosa ni adhibu na mimi mwanadamu siku nitakosea. Kukwacha sijaribu nende wapi na mikaka nishajifia. Na usifanye kama fimbo, ufanane na tindo. Ukashindwa kujali maumivu yangu. Sule sema nataka gari na nimekubali kwenye kamini mie. Tule mbegu na gali kesho tutapata kipenzi nivumilie. Kini tema takuwa na tari tanipana jali kitanzi ni ninginie. Situme taka mali mazoya na usha kwa maua moyo. Moyo wangu mimi unawenesha. Funga macho na masikio ziba. Usiwasikie na usiwane pia. Umegata kwako uo moyo wangu. Kwanza kila mtu acheke. Yaani ukiniangalia tu unaanza kucheka mwenyewe. Cheka bwana. Yaani ukijijua kabisa nakwambia ucheke afu ucheki. Basi uje mamako akawa anakula sana ndimu. Unaona sasa? Hamna mbaya mamako akawa anakula sana ndimu. Ndio maana kila mtu anacheka. Unajua bwana, zamani mambo yalikuwa ni mazuri sana. Ilikuwa picha tunapiga Christmas, Pasaka, Idi, afu picha za familia, si ndio? Mama anasema, "Eh, jioni tutangulia mbele unakaa, unaweka hivi mikono." Afu mnamsikiliza mama, yani mama mwenyewe sio mpiga picha, anakaa kitu anasema yeye. Haya, meno nje, mnatoa wote. Kila kitu, sawa? Kwa hiyo mambo yalikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo mama anakuwa director, ana direct. Sijui, "Ah, jioni, sogea huko karibu na mwenzako, mshike." Kameramani akisema, "Ah, amjaenea vizuri. Ah, mkumbatie dadako ili muonekane wote." Kwa hiyo mnasogea hivi ili muone wote, muone wote, si ndio? Ila mambo sasa bwana yamebadilika. Sasa hivi nikisema njoo tupige picha, kila mtu anaweka style yake. Yaani ukisema tu jamani tunapiga picha anakuja huyu. Huyu kaka hivi, huyu kaka hivi. Yaani ovyo ovyo shigabaga shigabaga. Na piga picha nao amekuwa wataalamu. Zamani piga picha kwa anakaa hivi tu. Yaani ndio style yake hii. Sasa hivi unakuta mtu anakaa hivi. Kaka hivi piga picha. Yaani ili wote hawajazi hapo, si ndio? Ah bwana. Lakini katika uchunguza chunguza nikakundua kwamba wanasayansi wamesema kuna ngapi za misuli? Mitatu. Sijui msuli gani, msuli gani, msuli gani. Mimi nimekuja na misuli yangu bwana. Nataka niwaambie. Msuli wa kwanza unaitwa msuli pepa. Msuli nini? Msuli huu, msuli pepa unapigwa wiki moja kabla ya mtihani, baada ya ratiba tu kubandikwa pale. Msuli una sifa zake. Unakuta mtu wiki nzima anasoma sana, alikuwa anamka saa 11 asubuhi, anaanza kuamka saa 9. Darasani alikuwa anacheza cheza sana. Achezi tena, break anakata kabisa, akati ndio kipindi chake pendwa kabisa na kikata. Si ndio? Msuli wa pili nilioletea unaitwaje? Final touch. Final touch. Final touch, kwa kisa tunasema mguso wa mwisho. Msuli unapigwa dakika 5, 10 kabla kuingia kwenye mtihani. Msuli una sifai moja. Unafungua madaftari haraka haraka. Unaweza kujikuta mtihani unafuata biology unasoma chemistry. Kwa sababu ile una wasiwasi. Nini? Asi kujua unaendelea kufungua tena. Afu ubaya wa msuli huu unajikuta muda wote hujasoma chochote, maana unafungua haraka haraka ni hata uelewi. Mradi tu unaonekana unasoma unapiga final touch. Msuli mwingine wa mwisho unaitwa msuli sumu. Msuli nini? Msuli sumu. Msuli sumu bwana, wanapiga wale watu wani. Unakuta mtu muda wote. Kwanza begi lake tani, uzito wake kilogramu 10, 20, akitembea mpaka anatembea hivi. Muone msuli. Kwa msuli unakuta watu wanasoma sana na watu hawa sifao ni moja. Unakuta analipiwa ada la kijiji. Kwa anatumwa. Nenda kasome. Nenda the big school Benjamin. Kasome. Mtendaji anaita kikao pale, wanamchangia ada. Wanamchangia nini? Wanamchangia ada. Msuli wa mwisho nimeongezea. Wana sasa umesema mitatu, mimi naongezea wanne, unaitwa msuli mauzo. Msuli unapigwa sana na wadada. Unakuta mdada anasoma, yani asomi, anakuwa anasoma baba vitabu vyake, magazeti yake, akimwona mkaka amepita bwana. Ni jamani huyu Archimedes ana mambo. Mshika, mbona gazeti sani? Kwani Archimedes siku hizi anaandikia gazeti la sani? Ila basi tu ileonekane na nani? Na yule kaka ambaye hajacheka mpaka sasa hivi acheke. Mwangalie jirani yako afu mwambie cheka bwana. Basi asanteni sana. Mimi kama mtu amecheka, si ndio? Ila ukitaka kucheka zaidi, ukifika nyumbani kwenu, jiangalie mwenyewe. Ukijitathmini afu fikiria mwalimu alisema umetokana na sewe. Unaweza kujikuna za kucheka. Asanteni. Jina naitwa Lulu Abdul, nimetoka katika shule ya sekondari Benjamin William Mkapa High School from the big city, from the city center. Kwa leo ningependa kuimba mwimbo unaitwa Hello wa Adele. Hello, it is me. I was wondering if after all this is your flight to me to go over
everything. They said time's supposed to heal ya, but ain't done much of healing. Hello, can you hear me? But I'm in California dreaming of the who we used to be when we were young girls and free. I've forgotten how we felt, the world left out of fear. There's such a difference between us and a million miles. So hello from the other side. I must have calling thousand times to tell you that I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can see that I've tried to tell you that I'm sorry for breaking your heart. But it doesn't matter, with Lily, it doesn't tear you apart anymore. Hello. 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 Wanafunzi kutoka shule Benjamin William Mkapa. Nimekuja hapa mbele kuimba nyimbo ya Ben Paul. Asubuhi tu kukicha, mimi nazianza pilika. Mchana kutwa kutafuta, nikutunze langu uwa. Na uzuri ulonao, na kuacha nyumbani peke yako. Loo inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako. Na uzuri ulonao, na kuacha nyumbani peke yako. Loo inaniuma mwenzio, natamani nishinde karibu yako. Minapata homa, njiani na watu ukisimama. Nalo inaniuma, sokoni ukirudi umechelewa. Samboi na kuse, sumuka ni viu ya kutali, kutali. Jichunge mama, katusitopenda ni kukose. Mpenzi we, samboi na kuse, sumuka ni viu ya kutali. Jichunge mama, katusitopenda ni kukose. Mpenzi we, shajua mina kujali sana. No mana moyo wangu naniuma. Na kuomba kipenzi chunga sana, mana wapo wasopenda kutona. Ushajua mina kujali sana, doma na mwe wangu naniuma. Na kuomba kipenzi chunga sana, mana wapo wasopenda kutona. Wakijipitisha kutwa kucha, kwambie kwangu meshafika. Usidanganyike na zao pesa, mana magari vya kupita. Wakijipitisha kutwa kucha, kwambie kwangu meshafika. Usidanganyike na zao pesa, mbana magari ye. Samboi na kuse, sumuka ni viu ya kutali. Jichunge mama, katusitopenda ni kukose. Mpenzi we, samboi na kuse, sumuka ni viu ya kutali. Kutali, jichunge mama, katusitopenda ni kukose. Mpenzi we. Thank you.
kisomo cha nini? Huyu hapa ni mwanafunzi wa Benjamin. Ni katuni ya mwanafunzi wa Benjamin. Hizi ni uniform, ni tai, lebo, shati, suruali na viatu. Makofi jamani. Kwa majina naitwa Samuel Semane kutoka Big School Benjamin Mkapa High School. Kwa siku ya leo nimejifunza mengi kutoka kwa Mr. Hapa. Tumejifunza mengi kuhusu somo la tugaia, kuhusu mambo yanayofanya watu wanaotaka kufanikiwa kimaisha. Kwa mimi kama mimi imenibadilisha kiasi fulani. Yaani kwa hapa, yaani kwa alipokuwa anafundisha hapa nikafeel kwamba kuna mabadiliko nimeafiki kwamba natakiwa nikatendee kazi hichi kitu. Nikienda kinyu, yaani nikifuata vile alivyotuelekeza, ninajiona kwamba nitafikia mafanikio ambayo ninataka kufikia. Kwa hiyo namshukuru kwa somo alotupatia. Najua kama alivyonibadilisha mimi, najua kuna wengine pia wameenda kubadilika, wanaenda kubadilika kupitia somo hili. Kwa hiyo namshukuru sana. Wangu na kwa kipindi kwa jumla. Okay, naitwa Sylvester Twanje. Kutoka kwa Mr. Skainda nimejifunza from his physical appearance, nimejifunza smartness kwanza, jinsi tu alivyovaa, lakini nimejifunza mambo mengi kutoka kwenye speech yake hapo kwamba natakiwa kwanza mimi kama mwanafunzi niwe na manage muda wangu vizuri, nisitumie tu muda wangu kwa ajili ya mambo ya starehe, lakini pia develop skills na kujiongezea muda wangu wa kusoma au muda wangu wa kudevelop talent yangu nilokuwa nayo mimi binafsi. Lakini katikati ya kipindi pia nimejifunza mambo mbalimbali kama nimependa pia wenzangu jinsi walivyoimba, walivyoigiza, nimepata funzo katika maigizo yao. Pia nimefurahishwa na comedy iliyofanyika hapa. Tulikuwa na The Big School Benjamin High School. Edelee TV.